this region of Mlimbe and the region of Western tukiwa na ndugu zetu wa Teso na was about Mount Elgon. We are not strangers in Kenya. We have the right to be here. And here we shall be. And here we shall remain. And here we shall talk. And here we shall bargain. And here we shall leap. And here we shall go forward. Ambie! Ambie ojinga! Ambie! Land warrior, land warrior. Ah, kabar lebahuleka. Omun seja bahas yom kasuwa kui turumar wasin dekata. Land warrior, ah kabar lebahuleka. Omun seja politikam kamu kewa malwasin dekata. So today. And I speak on behalf of myself and my brother Musalia. Nobody will divide us. Nobody. Hakuna mtu atatupangia viti. Nyinyi ndio mtapanga viti. Na nyinyi ndio mlituzaa. Na mmetuleta mpaka hapa. It is not an accident. It is purposed by God. And what God has put his hand on. Hakuna mtu anabadilisha. And I want to tell you, the most dangerous thing you can do in life is to stand in the way of an idea whose time has come. And the time is now. Hakuna wakati mwingine. Tuelewane, tukubaliane, tuheshimiane. Mimi sina shida na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Mimi sina shida na Rais Uhuru Kenyatta. But let's move together because Kenya is for us all and Kenya needs everybody. Wewe mlindeko. Murua. Asante sana. Hebu ngoja. Hello. Hello. Tulie kidogo nilete party leader wa ANC mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kakamega hoye! Magharibi hoye! Muko salama! Habari ya mwaka mpya! Ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Ndugu yangu Moses Masika Wetangula, governors wetu wote ambao wamefika hapa, senators, wabunge, MCAs na viongozi wa tabaka mbalimbali akiwemo Secretary General wa KOTU Bwana Twoli, ndugu na dada, hamjambo. Nimefika. Nimefika hapa. Nimefika hapa kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, mimi ni Mkenya. Na mimi ni mzaliwa wa hapa. Na mambo ya kizungumzo ambayo yanahusu wa Kenya ni lazima tuwe pale tuseme na wake. Jambo la pili, nimekuja hapa kwa sababu nataka niue fitina. Nataka niue fitina hapa. Niseme ama nisiseme? Jambo la kwanza, wakati Rais
wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alizindua wakiwa na Raila na tukiwa kule Bomas. Walipozindua report ya BBI tarehe 27 November mwaka uliopita, wengine wetu tulipewa nafasi kusema machache, sivyo ama si? Na mimi nikasema kwamba tunaunga BBI mkono, lakini nikasisitiza kwamba BBI ni lazima ilenge masilahi ya mwananchi kwanza. Na nikasema tukienda mbele, Wakenya wasome hiyo report, waichambue, na pahali labda kuna ulegevu wazungumuze na warekebishe, na pahali ambapo kuna uzuri tuimarishe. Nilisema ama sikusema? Nilisema ama sikusema? Sasa wewe ni nani kuamuka na kusema Musalia alikataa BBI? Hii siasa ya mchezo ya kujaribu kuleta utengano kati ya viongozi tuepukane nayo. Mimi ni Musalia Mudavadi, mimi napenda amani, na mimi napenda kukaa na watu wote wa Kenya na tufanye kazi pamoja. Mumburiye, mimi tumetembea na Raila. Kuna wakati nimekuwa against him, kuna wakati amekuwa against me, lakini if it is an idea and opinion, we discuss matters of opinion. Lakini kuna wengine hapa ambao juhudi yao ni kuleta porojo ambayo haina msingi. Sasa nataka niseme hivi. Mimi tukiangalia BBI, nilisema lengo langu kubwa kwa BBI, nataka tuweke sheria ambazo zitakinga uchumi wetu. Kenya hii, sisi watu wa eneo ya magharibi, na munisikize kabisa, kutoka kule Migori hadi Pokot, we are the neighboring communities to our largest trading partner. Kenya's largest trading partner is Uganda and the Great Lakes. But the largest amount of the economy of the trade between Kenya and Uganda goes to Nairobi, and it does not benefit the people of this region. How can the people who border the greatest trading nation be the ones that benefit least from the trade between Kenya and Uganda? Haya ndio mambo sisi tunataka tuzunguze. Mimi nataka tulenge mambo ya madeni katika Kenya hii. Na nimesema hata leo mkisoma kwa magazeti ya Standard na msome kwa magazeti ya Business Daily, IMF wamesema kwamba katika Kenya over 500 projects have stalled, zimekwama. Na pesa ambazo zinatakikana ni karibu 1 trillion ndio hizo projects ziendelee. Ndugu na dada, tusipoangalia katika hii BBI vile wametaja mambo ya uchumi, tuweke sheria iwe anchored in the constitution, ili serikali itakuja isikope pesa kiholela holela na kuweka mzigo kwa watu. Tunataka wananchi wapate nafasi ya kuweka chakula kwa meza. Even if I don't become president, even if I don't become prime minister, but the people of Kenya can have food on their own table and sit with pride, I am game. Kwa hivyo tukisimama hapa, let us bring sobriety to the debate of BBI. We support it. Let us discuss soberly.
Let us hear all the opinions. Let us exchange ideas. Because, my friend, in this world, there's always one person who has a better idea than yourself. Somewhere. Kwa hivyo tusimame imara. Na mimi nasema hapa, we have come here to show that we are peaceful. I spoke even to the issue of Mumias. And I said, people of Kenya and people of Western Province, no bloodshed is needed to be shed here. Hakuna haja ya kumwaga damu. Hii ni debate ya siasa. Tunaweza zungumuza na tuende nyumbani. Tomorrow we wake up and there's another day. But let us not shed blood because of BBI. Let us unite the people of Kenya through BBI. God bless you all. I am your son. I am a Kenyan. And I'm here. Mungu awabariki. Vijana oye! Vijana oye! Vijana rief! Wacha kama sijaita governor host mheshimiwa His Excellency Oparanya akuja elete wageni wenye wamebaki akiwemo baba. Mimi nataka kusema hivi. Lazima tusikizane kama watu wa mkoa wa Magharibi. Sisi magavana watano tumekuja pamoja. Tumesema liwe liwalo usiku mchana juu chini 2022 lazima tukue ndani ya serikali. Sasa na tumesikizana kuanzia next week tuko na BBI Western Region mikutano yetu tunaanza kwanza. Tunataka tuende chini paka mashinani. Tutakuwa na wabunge, tutakuwa na MCS na tutaenda paka chini. Na mimi nawaambia kama tuna kiti yenye tutaweka ndani ya bibi ya serikali ni BBI. Na mimi nasimama hapa na kusema gavana kama wa jimbo la Bungoma 039. Mimi kama gavana, the biggest winner kwa BBI ni devolution. Na pesa ikiongozwa kwa devolution, wananchi wanapata pesa mashinani. Maneno ya kuzungumza maneno mingi, sisi tutaenda paka mashinani bwana. Tutakutana mashinani. Tuko tunaenda mundu kwa mundu. Hatutaongelea hapa, tutakuja huko. Tutakuwa na mikutano na walimu and all stakeholders in Western Kenya. Tutakuwa na magovernors, tutakuwa na wabunge, tutakuwa na senators. Alafu tuamue vile tumeamua. Lakini mastori ingine hii ya kwenda sijui wapi bwana, hiyo tuachane bwana. Hiyo tuachane. Wacha nichukue hii nafasi nimuite governor wa jimbo la Kakamega ambaye pia ni chairman wa Council of Governors. Akuja hapa, alafu yeye atainvite wageni wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wanainja mjambo. Ngewe kumoyo. Salamiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Now, kabla niwakaribishe wale wageni ambao wako hapa, wamebaki karibu watatu peke yake. Tuna wajumbe wawili kutoka hapa. Na nina sababu ya kuleta hao wajumbe. Mheshimiwa Wangwe na Mheshimiwa Shinali. Waje hapa wasalimu wananchi. Muone ya kwamba hao wote pia wamekuja nyumbani. Tuko nao pamoja. Avaluya wosi mulembe. Avaluya wefwe mulembe. Murango lunyala. Omunyala kemire. Kucheva necheva. Mulio. Your Excellency, former Prime Minister, Daktari Engineer Amolo Odinga, kiongozi wetu wa Kotu, SG, Omami Atuoli, waziri wefue wa devolution na viongozi wote. Langu ni kusema kitu kimoja. Wakati mtoto atazaliwa, akifika miezi 9, unaanza kupanga mama kumpeleka hospitali.
Usipompanga utachanga pesa na utachekwa kama kijana. Wakati BBI imezaliwa, Mheshimiwa Uhuru ametuambia tujipange turudi mashinani. Na Your Excellency ametuambia juzi kwamba talk with each other. Tusiongeleshane bali we talk to each other. Na mimi nataka kukubali Your Excellency kwamba niko ndani ya BBI, nataka nitembee na vijana wenzangu Mheshimiwa Senator Malala, nitembee na wenzangu wote ambao wako hapa ili tujenge Waluya na Western yetu iwe ndani ya serikali 2022. Na Your Excellency, nataka nikuombe kitu kimoja. Ninapomshukuru mzee Atuoli kwa kutusaidia katika mpango huu, nikuombe kwamba waziri wetu Eugene Wamalwa na Kakamega County tukupatie ndugu yetu Gavana Mheshimiwa Wycliffe Ambeto Oparanya. Everywhere you go, utembee na yeye, aketi na wewe. Tunataka kitutolea kule Nairobi atupatie haki ya BBI hapa kwetu. Na mimi kutoka leo niko ndani ya BBI, niko ndani ya BBI, niko ndani ya BBI, na niko ndani ya BBI kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, asante sana. Right Honorable Prime Minister, Governors who are here, our two elder brothers, party leader wa ANC na party leader wa Fort Kenya, na wenzangu wale wa mko hapa, na Waluya wote, watu wa Western mko hapa, Mirembe. Mirembe hande. Kwa majina, mimi ni Bernard Masaka Shinali, mimi mjumbe wa hapa Ikolomani. Pia mimi ni chairman wa wabunge hao wa Kakamega. So nasimama hapa kama kiongozi wa Western, kama kiongozi wa Kakamega. Na mimi nataka kuungana na wenzangu. Haswa nimeongea na viongozi hawa kando kando. Mambo ile imeongewa hapa, kama mnakumbuka mambo Mheshimiwa Khanili amesema, mimi namuunga mkono. Tunataka tukue kwa hii serikali. Na tuwezi ongea tukiwa kando. Lazima tukue hapa, lazima tukue maneno mahali maneno inaongelewa. Sisi tunaunga BBI mkono. Sisi tunataka maoni yetu pia yawe hapo ndani. Na mnapojua sisi tunafanya kazi na governor huyu wetu vizuri, tuko ndani ya BBI, tunaunga hiyo mkono. Hakuna mtu atakuwa tu mtu mjinga ambaye anaambiwa maneno ya kubadilisha pesa kuleta chini akatai. Kuna mtu atakuwa mjinga kama anaambiwa ndugu yako atakalia mahali fulani na ukatai. Sisi tuko hapa na tunaunga hiyo. Na mimi ni Jubilee kama huyu kamanda, kama huyu Sakaja. Tuko hapa kwa mambo ya kuendesha Kenya. Sisi Waluya hatutaki kubaki nyuma. We must form the next government. Asante na Mungu ambariki. Haya naye Kisito afunge. Haya mpo. Bado weru mpo hapo. Mundu cha yanga Waluya veru. Lu mundu cha yanga Waluya veru. Bas, nataka kusema mimi niko ndani ya BBI. Na yule anayepinga BBI ni mchawi. Sema hiyo. Na sisi tutatembea pamoja kama viongozi wa Western tuweze kupeleka BBI hadi mashinani. Sema hiyo. Mimi mwenyewe nilijaribu kufanyafanya namna hii na baba Raila Odinga na nikaanguka kura bila kupingwa. Na mimi nataka kuambia, ukicheza na Raila Amolo Odinga wewe tena chini. Mimi sitarudia mchezo kama huo. Zinamayo. Siwezi rudia. Zinamayo. Asante sana. Na nitatembea mashinani nikisalamia kila mtu katika kaunti ya Kakamega. Zinamayo. Basi mrio mna asante. Haya, mjumbe wa hapa, mjumbe wa hapa yuko hapa. Alikuja kama amechelewa, nataka akukaribishe hapa. Asante sana Governor, Mheshimiwa Raila, Your Excellency, by party leader, our elder brother Weta, magovernors wote na wajumbe na wageni Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji, sitaongea mambo mengi.
Governor, mimi nachukua nafasi hii kukaribisha wageni wote hapa Kakamega, hata walale msiende mkae hapa. Governor ametengeneza maji yuko hapa juu. Abakana na basiani mkopirao zipicha. Mambo yuko sawa sawa. Mimi ni Kamala, niko nyuma ya Musalia. Musalia ndio my party leader chama cha ANC. Mungu awabariki. Haya, mwisho kabisa lina mama kutoka Kiambu. Ametoka Kiambu ni mbali. Amefika hapa paka tusikie sauti yake. Asante sana Governor, Your Excellency Raila Amolo Odinga na viongozi wenzangu wote, wananchi wa Kakamega, hamjambo. Pokea salamu kutoka Kiambu, sama hivi hivi tusalimiane kwa sababu Kiambu tunasema tuko ndani ya BBI. Na nyinyi mko ndani? Mko ndani. Mnanipendeza sana kwa sababu mnajua hiyo BBI ikikuja maisha yetu tunataka iwe gangari, iwe sawa. Mimi ni mjumbe ambaye ni mama mwakilishi wa kaunti ya Kiambu. Na nilikuwa nimesema wanaume wote wa Kenya wale wako na uwezo wa kuoa bibi wengi wapatiwe nafasi waoe. Nyinyi mnataka kuoa? Mnataka kuoa? Basi kwa hii BBI, mimi kama mama ninasema wanaume ambao wangetaka kuoa wake wengi wapatiwe nafasi, wasitishwe kodi nyingi ili wajengee mabibi zao manyumba zao na wapatiwe nafasi ya kutolipa kodi. Kwa sababu mwanaume akipatiwa tax rebate ataweza kujikia bibi yake ya kwanza nyumba nzuri, bibi wa pili nyumba mzuri, na nyumba mabibi wa tatu nyumba mzuri. Kwa hivyo tunataka kwa hii BBI tuangalie vile wale wapatiwe nafasi ya kuishi maisha mazuri na kulea watoto wote wa boma hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Muulile. Bas, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mzee wetu Francis Atwoli. Mimi nataka kuchukua wakati mdogo sana kwa ajili kuna mgeni wa heshima hajaongea, kuna waziri wetu CS Wamadu hajaongea, na kitu nilifanya ni kupitisha mvua. Mimi nataka yule mtu yuko na Biblia aende afungue Job 1, Job 1, verse 6 and 7. Inasema hivi, ama Ayub, kwa kizungu, naanza na sita. And there was a day when the sons of the gods came together before the Lord, and the Satan came with them. Satani alikuja na. Sasa msikie. Saba. Yamazani saba inasema hivi. And the Lord said to the Satan, where do you come from? And the Satan said in answer, from wandering. Yani kutangata ni ya sheta. Mimi nataka kusema hivi, nataka kuanza kuwatambua wazee wetu ambao ni wazee wenzangu ambao wako hapa na viongozi wa wazee katika mkoa wa Magharibi. Kuna mzee
Patrick Wangamati, kuna mzee Philip Masinde, kuna mzee Mskari Kombo ambaye unajua ni Luya Elda na alikuwa waziri. Kuna mzee wetu Nairobi Fred Gumo. Wacha nimwambie kitu kimoja. Na mimi sipendi kuchallenge mtu akisha sema Amos. Mimi sipendi hiyo. Sio nia yangu. Gumo alizaliwa Nairobi. Alikulia Nairobi. Na yeye ni kama huyu kijana yangu Sakaja. Na yeye ni kama Aladwa. Sijui kama Aladwa bado yuko hapa. Haa wote mimi niliwaona. Kwa ajili mimi, I grew up in Botela, Eastlands. Mali iliyo Nairobi. Na nisikia Aladwa akisema, tuko 1.2 million people in Nairobi. Mali iliyo Nairobi ni mali inaletwa na watu wa Western Kenya. Kama mjui hiyo, mtauliza mtu mwingine. Alafu kuna mzee mmoja hapa ambaye alikuwa waziri na mara nyingi huwa tunashare na yeye opinion. Anaitwa mzee Noah Wekesa. Wekesa akisema kitu usipochunga utakuja kukiona. Atuone akisema kitu usipochunga utakuja kukiona. Mzee Noah Wekesa yuko hapa. Kuna pia mzee Wilberforce Kisiero. Alikuwa kwa serikali, amefanya kazi nyingi za maana kwa nchi hii. Anatoka kwa jamii yetu ya Wasabaoti. Na mimi nataka kujulisha, nilisikia sikia alikuwa Moses ama nani alikuwa anasema ati mkumbuke alikuwa gavana Ojamong. Ojamong akuona baba yake, mimi niliona baba yake. Sisi mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hakuna kitu chochote tunaweza kujiita Western Kenya tuko complete bila Msabaot, bila Mteso. Na pia wale ndugu zetu wa Mount Elgon. Niko na gavana hapa Mteso. Na mimi nataka kuambia huyu, hata juzi niliuliza hapa wajumbe wa Teso. Wanisaidie kijana yao mmoja huko Nairobi apate kazi kubwa. Hakuna hata mmoja alinisaidia na nikajitokeza mimi na nikampa huyo kijana, ni kijana wa Western hapa, kasi kubwa. Mimi. Sasa hatuwezi kula na tumsahau Mteso, tumsahau Msabot, tumsahau ndugu zetu wale wengine ambao wako hapa. Hata ndugu zetu ambao wanatoka hapa juu. Karibu Nyangori hapa na wako upande wetu, wanaongea Kibaluya, wanaongea Kikalenjin kidogo. Terik. Hatuwezi kuwasahau. Tuko na PS mmoja anatoka hapo chini. Akiwa pande ya anaongea Kikalenjin. Akiwa na mimi tunaongea lugha yetu hapa tunachapa Kibaluya. So nataka kuambia we cannot do that. Na hao wazee wawili ukimuuliza mzee Philip Masinde, ukimuuliza mzee Patrick Wangamati, watakwambia katika zile kamati zao za wazee wameweka hizi area zote ziko represented. Na nyinyi mrabe emani, mnasema hivi kwa ajili ya kuhitaji hao wazee mkakaa na hawa. Abama ni sana mwanu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi nimefurahi Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wako hapa. These are all my products. Mimi nilianza, msikize kabisa, nilianza kuwapeleka Masai Mara miaka iliyopita tukitafuta umoja wa Waluhya.
hapa mwaka wa 2016 na mimi nilikuwa nangojea Mheshimiwa Musalia Mudavadi aseme na kushukuru Francis Atwoli kwa ajili uliongea na mimi. Nimeongea na yeye juzi nikamwambia lazima ufike hapa. Mimi nilikamwambia wewe ni kiongozi wetu na hatuwezi kufanya mkutano ukiwa nje na viongozi wengine. Lisaa mzima nikiongea na yeye na nimefurahi amefika hapa. Na yeye angeniwaambia hiyo. Mnasikia hiyo? Pili, hii pahali sasa sisi tutaenda kwa BBI. Mimi naona mbele sana. Naona njia ile itasaidia sisi ni hii BBI. Huyu Wycliffe alikuwa rafiki ya Uhuru Kenyatta sana. Kwa ajili function ya kwanza ya Uhuru Kenyatta kisha kaa kwa kiti ilikuwa kuja memorial service ya Mzee Mudavadi. Na mtu aliwatengenesha, aliwatanganisha hao watu wawili, alikuwa William Samoei Ruto. Hakutaka huyu asonge karibu. Na sasa Ruto amepigwa teke iko kando, ndugu yangu tafuta njia kwenda kwa rafiki yako. Hayo ndio ukweli, sio mlisema huonana kwa watoto. Tuongee ukweli. Sio ndio ukweli? Haya, leo nimesema kwa gazeti ya leo soma Standard. Nikasema huyu Musalia bado iba pesa. Huyu Wetangula bado iba pesa. Hawa hawana pesa ya wizi. Na wakisimama na Ruto na pesa ya wizi, atakanyaga hao saa mbili atakuwa ameingia. Atashinda hao. Sema tuseme ukweli. Bahali msikie, bahali hao wanaweza kupata kiti ni kupitia kwa hii BBI. Haya, 2016, 31st December. Hata hii dais, unaona hii? Mimi ndio nililipa pesa. Ninaochia mkama ene kaba yenjere, pako haveri ikwari obona. Ukienda kwa pombe, wenzako wametengeneza pombe wanakunywa na mirija. Na wewe umeitwa ndani umeketi. Ni lazima uchunge mdomo yako. 2016 niliita hapa Buhungu wani, nikaweka watu wa university na kila kitu. Saidi ya shilingi milioni 200, watu walikuwa hapa milioni 1. Tukakalisha Musalia kwa kiti. Yeye yupo hapa. Musalia alikuwa atoke hapa aingie Mululu. Akaingia kwa ndege akaenda Nairobi. Mpaka sasa hakuna homecoming. Tena naanza kusikia, msikia kabisa. Naanza kusikia ati tunatafuta Luhya Unity. Hakuna, yeye ndio kiongozi yetu, si ndio? Bane. Achukue rungu aongoze Walu. Nataka kuambia nyinyi, tusilaumiane bure. Bado tunaenda njia yetu ni hii BBI. Yule au vijana wengine wakina Rashid, wakina Waishari walikuwa wanaita yeye, wanakaa kule Subai, wanaita muti ya kumbe kumbe, wanatukana Musalia. Ndiyo nikajitokeza kupigana na William Samoei Ruto. Mimi. Na sasa juzi nasoma kwa gazeti. Wakina Mboko Miramba, wakina nani, watu wale nilisaidia. Wako kwa the same press conference na watu ambao huwa wanatukana Mudavadi. Tell them. Huyu Musalia alinyimwa kiti juzi 2007 Kibaki akienda nyumbani.
kwa ajili watu anajua uchumi sana. Atatengeneza inji ya Kenya iwe mzu. Wakamnyima ki 2002 wakati Kibaki alikuwa anaondoka. Na wale waliomnyima walijua anajua uchumi. Na hii uchumi wa Kenya huwezi kurekebisha kama wewe hapana iko ndani ya serikali. Na mimi 2017 nikasema hata yeye alikuwa kwa hiyo mkutano. May 1st huko Nairobi. Nikasema we must revisit our constitution. Ili tukawa viti vio vingi, huyu msari ya tumuingiza pahali. Ya tengeneza uchumi. Hii statement sana toa akiwa nje, utatengeneza uchumi ya nani ukiwa kwa barabara. Ambia yeye! Kitu ya mwisho nataka kuambia. Sikulisema tuseme ukweli. Acha uoga. Moses ni kijana very sharp. Moses alipotoka university yeye yuko hapa. Kesi ya kwanza alifanya kesi ya watu wa army wakienda kunongwa. Akashinda. Kesi ya pili ilikuwa kesi yangu ya trade union. Huyu Moses, wakiwa Moses Wetangula and somebody's meal. Na, hawa wawili wanadanganyana. Hawa wawili wanadanganyana. Sikie mimi. Hata hii waluya wanatoka hapo wanaenda Sukoi. Mimi niliona 2014 William Samoei Ruto atakuwa president katika Kenya. Na wewe ukiwa mluya tuoni ni mzali sema, wewe kwa nini bado unakata njia kwenda huko? Haya, sasa nimalizie kwa hawa ndugu zetu. Kama wanataka kutuambia ukweli wako pamoja, Moses afunje vote Kenya. Musari afunge NC, wawe na chama kimo. Ikimamba sana mpindu. Na, muone ere. Abandishwa borabe nyukumanya wasata. Mwaka kuitanga, mwaka unaokuja. 2021 tutaita hapa Buhungu tu. Atuwezi kupotea. This time we are going in the government. Munasikia? 2021 tutaita hapa. Na kila constituency musikie, tutafanya research na universities. Kila constituency nitamwambia ni nani mtachagua. Hakuna kuwacha nyinyi bure. Wangapi wanakubali hiyo? Musa tuone atatuongoza. Yes. Nataka kumalizia nikisema hivi. Mnasikia? Nyinyi huyo mnasema. Lakini wacha ni wacha gavana atamaliza. Munasikia? Tunaenda kwa serikali kupitia kwa bibi. Na Kenya sasa iko formation mbi. Ni bibi haya alitangata. Ukiona mtu anaongea lugha ya against BBI ama against Uhuru Kenyatta ama against handshake, yeye yuko kwa tangata. Na akiwa kwa tangatanga atapote. Na saba lini. Aya, makofi kwa mzee Tuoni, makofi.
Kwanza nataka nimkaribishe Cabinet Secretary Eugene Wamalwa. Tumekuwa na yeye karibu kwa haya mambo yote, na tena utachukua nafasi hiyo kuwatambua wale civil servants ambao wako hapa. Asante sana watu wa Western, hamjambo. Kwanza nijulishe wale wanatoka serikali kuu ambao tumekuja nao hapa. Tuko na PSS wetu, vijana wetu kutoka hapa Western. Tuko na PS Mukobe ambaye anatoka katika county ya Vihiga. Tuko na PS Kihalangwa ambaye mnamjua sana, amekuwa nasi muda mrefu. Tuko pia na Deputy Head of Public Service, kijana wetu Musiambo, ako hapa na sisi. Na Bukwesi ndiye ameteuliwa kuwa PS, nafikiri atakuwa nasi next time. Na tuko na dada yetu Amina, angekuwa nasi lakini sababu ya shughuli za kiserikali yako kule Mombasa, amenituma na salamu zake, mezipokea. Pia nimetumwa na rafiki yangu Fred Matiang'i, waziri, ametuma salamu zake, mezipokea. Nimetumwa na salamu pia za waziri Peter Munya, yeye ndio waziri mpya wa kilimo, na amesema baada ya muda mfupi anakuja Western kwa mambo ya Mumias na mambo ya Nzoia. Mmepokea salamu zake? Na nafikiri salamu za rais mwenyewe, mgeni wa heshima leo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, atawaletea. Sawa sawa. Lakini ila tu kueleza vile Mheshimiwa Munya aliniambia, tayari kuna mpango vile Mheshimiwa rais alitangaza kwa uwanja huu wa Buhungu. Tulikuwa siku ya Madaraka Day. Akasema shida kubwa inakumba watu wa Western, mambo ya miwa, mambo ya mahindi. Ameunda jopo mbili ambazo moja ni ya sukari ikisimamia na governor wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya wa hapa Kakamega. Na yule waziri Kiunjuri sasa ni waziri Munya taking over. Na pia akaunda jopo la pili la mahindi likisimamia na governor wetu Haemba wa Trans Nzoia na governor Mandago. Ametupa amri hata tukiwa hapa Buhungu leo, vile tunatekeleza mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, leo ni wahakikishie pia wakulima wa miwa, mahindi, hamujaachwa nyuma. Tuko pamoja. Tunaitekeleza, na hivi karibuni tutarudi hapa naye mwenyewe na waziri Munya ili tutoe a turnaround strategy ambayo ita address the ailing sugar industry in our country. Na hiyo siku inakuja hivi karibuni. Leo ni siku ya BBI. Nataka niwahakishie yale yote yamo ndani mwa BBI, including mambo ya kufufua viwanda vyetu vya Nzoia na Mumias. Mambo hayo hata hayatangoja, already tuko tunatekeleza tukiwa na governor Oparanya na magavana wenu hawa. Ripoti yetu leo ambayo tumewakilisha kwa BBI has gone through a consultative process. Viongozi wote tumekaa Bungoma tukiwa kule Nzoia Sugar Company, na tumesema number one issue ambayo iko kwa BBI is the economic revolution that will see this country turn around its economy, that we'll see farmers empowered, that we'll see factories open and industries open, so that the young people of this country get jobs. Na leo nawaeleza ya kwamba ile team tumwe